Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang’Ula amewahakikishia wakazi wa Kaunti ya Bungoma kwamba kamwe kiwanda cha kusaga sukari cha Nzoia hakitabinafisishwa wala kuuzwa kwa mmiliki binafsi. Wetang’Ula aidha amewasuta viongozi wa mrengo wa Azimio, Raila, Odinga, Eugene, Wamalwa na Wafula, Wamunyinyi kwa kile ambacho Spika wa Bunge la Kitaifa anasema kuwa wamepotosha wakazi wa eneo la magharibi kwa kueneza porojo za kisiasa. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatupa taarifa hiyo kwa kina. Mambo ya Nzoia, nataka kuomba wabunge wetu, nyinyi mlichaguliwa na wananchi kuwatetea na kuwafanyia kazi. Ndiyo matamshi yake Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang’Ula, ambaye ametupilia mbali kuwepo tetezi kwamba huenda kiwanda cha kusaga miwa cha Nzoia kikauzwa. Kadhalika, Wetang’Ula amesema serikali kuu imetenga shilingi milioni 300 kati ya bilioni 1.7 ya ufufuzi wa viwanda katika eneo la magharibi ili kukifufua kiwanda cha Nzoia kinachopatikana katika kaunti ya Bungoma. Mimi nikiwa katika serikali kwa kiwango cha juu, hakuna hata siku moja tumezungumzia au kufikiria mambo ya kuuza Nzoia, na haitafanyika as long as we are there. Na mgao wa Nzoia hapo ilikuwa ni milioni 300, na pia mnajua hiyo pesa tayari iko kwa Ministry ya Agriculture na Minister Linturi ameambiwa na president kuja Nzoia next week. Aidha, kiongozi huyo wa Bunge la Kitaifa anasema shilingi milioni 250 zitatumika kulipa madeni yote ya wakulima wa Nzoia, huku milioni 50 zilizosalia zikitazamiwa kuwalipa wafanyikazi wa kiwanda hicho mshahara wao. Deni ya wakulima ni karibu milioni 250. Na wabunge wakaongeza 50 ya kulipa part of the pending salaries kwa wafanyikazi. Nzoia sasa imeanza kusiaga miwa. Wetang’Ula alizungumza haya akiwa kwenye mazishi eneo la Mkwe, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Hapa alimshutumu mbunge wa eneo hilo Majimbo Kalasinga kwa madai ya kutumiwa na upinzani kueneza aliyodai ni uvumi kuhusu kuuzwa kwa kiwanda hicho. Awali mbunge huyo alipinga kuuzwa kwa kiwanda cha Nzoia. Unajua, ukipewa nafasi kuwa kiongozi, kwanza ujiheshimu na waheshimu wale waliokupa hiyo nafasi. Hao wabunge na mbunge wangu wakamchai, na kuomba kijana yetu pia tuliza boli kidogo. Aidha, Wetang’Ula anasema aliyekuwa mbunge wa Kandui Wafula wa Munyinyi na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa wanatumia swala la Nzoia ili kujinufaisha kisiasa. Kadhalika, Spika Wetang’Ula amewataka wakulima wa miwa eneo hilo, ambao wengi wao walikuwa wameasi kilimo cha miwa, kuendelea kukuza zao hilo, kwamba serikali inafanikisha mipango ya kufufua viwanda eneo hilo. Tell Eugene Nzoia will not resurrect his political future. It will not. And Nzoia is not a resurrection garden. Nzoia is Nzoia Sugar Company, property ya watu wa Bungoma. Aambia Wamunyinyi, Nzoia will not resurrect his political fortune. Makale ndio mbunge wetu wa Kandui na ataendelea kuwa mbunge wetu. Matamshi yake yaliungwa mkono na seneta wa Bungoma Wafula Wakoli, ambaye alisema kama viongozi wa jamii ya Mulembe walipinga hatua ya kutaka kuuzwa kwa kiwanda hicho wakati wa mkutano na Rais William Ruto. Seneta huyo alisema wapo tayari kupitisha mswada wa ufufuzi wa viwanda katika bunge la seneti wakati serikali kuu inajiandaa kutoa pesa za kulipa madeni. Miongoni mwa viongozi walioandamana na Spika Wetang’Ula ni seneta wa Bungoma Wafula Wakoli, mwakilishi wa kike kaunti hiyo Catherine Wambilianga, mbunge wa kwanza Ferdinand Wanyonyi, Majimbo Kalasinga wa Kabuchai, mwenzake wa Kiminini Kakai Bisau, Martin Pepela Webu ya Mashariki na John Chikati mbunge wa Tongaren. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tanda.